Na michezoni sasa ni kwamba katika ligi kuu nchini Uingereza ni kwamba mabao manne kiungo matata Kevin De Bruyne na bao moja la Muingereza Raheem Sterling yalisaidia timu ya Manchester City kuitinga timu ya Wolverhampton Wanderers mabao matano kwa moja katika mechi waliosakata hiyo jana usiku ugani Molineux. Katika msakato mwingine, Chelsea walichabanga Leeds United mabao matatu. Nicholas Kivite anaarifu zaidi. Kutokana na ushindi wa Manchester City dhidi ya Wolverhampton hapo jana usiku, sasa klabu hiyo inayonolewa na Mhispania Pep Guardiola inahitaji kushinda mechi nyingine moja kati ya mbili zilizobakia ili kutoa ubingwa ligi hiyo kwa msimu wa pili mfululizo. Mechi hiyo ilikuwa na shinikizo kubwa katika dakika za kwanza 15 huku kila timu ikibishabisha kwenye lango la mpinzani wake. Katika dakika ya 7, tikitaka za Manchester City zilizaa matunda. Kingo wao wakati Kevin De Bruyne akitia kimia ni bola kwanza huku na uso akisawazisha bao ile dakika 4 baadaye. Katika dakika ya 16 De Bruyne alifunga bao la pili na hapo Manchester City ikaanza kuelemea wenyeji wao Wolves huku mchezaji huyo akitingiza nyavu kwa mara ya tatu, jambo lililosababisha shangwe na meredimo kutoka kwa mashabiki wa Manchester City. City walitawala kipindi cha pili huku Kevin De Bruyne akifunga bao la 4 kunako dakika 60 na kufikisha jumla ya mabao 15, mabao ambayo amefunga katika ligi ya msimu huu. Raheem Sterling ambaye alikosa nafasi tatu za wazi alitia kimiani bao la 5 katika dakika 84. Ushindi huo uliweka Manchester City katika nafasi bora ya kushinda ligi hiyo kwa mara saba. Na katika mtanange mwingine, Chelsea walinyuka Leeds United mabao matatu kwa nunge na kuiweka Leeds kwenye hatari ya kushushwa gazi. Arivyo, mechi hiyo iliwazidia unga Leeds kunako dakika 24 winga wao Daniel James alipopewa kadi nyekundu, jambo lilowavunja moyo na kuchangia kushindwa kwao. Kwingineko, Leicester City waliwapiga Norwich mabao matatu kwa bila huku nao Everton wakiroka sare tasa na Watford ugani Vicarage Road. Leo siku ikirimia saa 3 na dakika 45 majira ya Afrika Mashariki, Tottenham watakabana kona Arsenal huku ikiwa wazi kwamba iwapo Arsenal warashinda mechi hiyo warashiriki katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Nikiripotia Mwale kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.